utakalopata kulifanya lifanye kwa nguvu zako zote. Umeambiwa wewe utakuwa shemasi wa zamu, fanya kwa nguvu zako zote, usifanye kwa ulegevu. Kuna wakati Mungu anaweza kukupa leave of absence, atakupa likizo bila malipo, ukakaa katika sehemu sita miezi sita ili upishe kazi yake. Kuna wakati anaweza kufanya tukio fulani katokea ili upate mapumziko, wengine waendelee, maana mradi wa Mungu lazima ukamilike. Sasa usisubiri mpaka Mungu atumie njia zako. Usifanye kwa ulegevu. Ndio maana hata sisi leo na Warumbe tumekuja hapa. Hatujafanya kwa ulegevu, tumefanya sehemu yetu vizuri. Yaani tumeitreat Kamwanga kana kwamba ni sawa na kanisa, na kanisa la Njoro. Pamoja na kwamba Kamwanga Kibweta kiko nchi nyingine. Lakini tumeenda pale kwa juhudi zote na tumeomba kwa kimozo hiki kinatusaidia kuwa watu wa timu. Kiongozi, fanya maamuzi magumu ili kanisa liendelee. Fanya maamuzi magumu. Kuna wakati utatakiwa ufanye maamuzi mazito ili kanisa lisonge mbele. Yanaweza kawa ya lawama, lakini baada ya hapo utaona kanisa linakimbia. Kuna mtu atakuja kumuelewa baadaye, sio sasa. Maombi ya matano linakimbia, uwakili linakimbia, mambo ya uinjilisti linakimbia, mambo ya mabaraza linakimbia, magoli ya conference linakimbia, maana nimeamua kushikamana. Get everyone going. Kila mmoja yuko kwenye barabara akiendelea. Tunatamani mtaa wa Rombo makanisa yote yawe kwenye mbio. Semeni amina. Yawe kwenye mbio. Na kama kuna mtu anaturudisha nyumba, huyo asaidiwe. Tukiwa kwenye baraza, mwambieni kabisa, wewe hapa hii agenda unaturudisha nyumba. Wewe mama wa shule Sabato, hii agenda unaturudisha nyumba. Unakuta kanisa lina lesoni tano kanisa zima. Lina madarasa mawili kanisa zima, vikosi vya utendaji. Hapo tunarudi nyuma. Kwa hiyo baraza limulike, niseme mtu wa shule Sabato, hapa unaturudisha nyuma. Hapo tunaona unavuta nyuma. Kama kuna mtu labda ni wa idara ya kaya na familia, hatujawahi kuwa na semina zozote za kaya na familia. Mwaka umeisha, tunasubiri tu makambi. Huyo mtu anavuta nyuma. Naambiwe kwamba unatuvutia nyuma. Hatutaki, tunataka twende mbele. Akiwa ni mtu wa idara fulani ya wanawake, hajawahi kuita wanawake, hajawahi kukaa nao, mwambieni unatuvuta nyuma. Tukisaidiana, toroli litakimbia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anaweza kaonekana anaimba vibaya, lakini ana mchango kufanya wimbo uimbike vizuri. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna kaidara anaweza kaonekana sio kama mwimba kanapiga piga kelele. Of course ukimsikiliza mwenyewe bila kumchai kumuunganisha na waimbaji wengine, ataonekana anaimba vibaya. Labda ni kaidara tu kaao. Lakini kumbe hapo ina mchango mkubwa wa mafanikio. Kwa hiyo tunachosema, wazee wa kanisa, kila mmoja awe sehemu ya kazi ya Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Teamwork ndio tunayoizungumzia hapa.